majina naitwa Naomi Njega. Nilivolunteer kwa hii mission ya kuwa tukipeleka rehab, dada yetu rehab hospitalini, and I've been the mission to work out mpaka tuone amepata usaidizi. Na personally venye niliona kuna karatasi inahitajika kutoka pale embassy, niliamua mwenyewe nitajipeleka pale embassy ili nione kama hiyo karatasi imepatikana. And when we went there to the embassy to reach out for the paper, I took a handled like we are Kenyans or we can get any help from the embassy. Yule ambassador mwenye yuko pale hana utu kabisa, na nilishangaa kama ambassador mwenyewe anaweza kuwa akichapa wasichana ama mtu mwenye yeye ameenda kutafuta usaidizi pale na matusi, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa welcome yake, ilikuwa ni matusi, hata hataki kujua ni wewe ni nani ama umeenda pale kufanya nini. I witnessed akitutupia mateke, kutuchapa na kutuuliza sisi ni wa class gani, na kututreat and venye atatuitia polisi and the powers that he has. Okay, fine, he has the powers to help the Kenyans, but not the powers to threaten us or to beat the Kenyans. Dada Rehab Njeri alienda kutafuta msaada kwa ubalozi wetu wa Kenya hapa nchini Saudi Arabia, na ubalozi ukampeleka hospitalini tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka huu. Walipomtoa kwa hospitali, walimuomba Mkenya mmoja kwenda kuketi naye nyumbani kwake. Na baada ya dada wetu kuzidiwa, ubalozi ulimwachia huyo dada huo mzigo. Na tumejaribu vile tunavyoweza, maana katika serikali ya Saudi Arabia walihitaji barua na uongozi wa kutoka kwa ubalozi, ambapo hatukupata hata kidogo. Dada Rehab amekufa kwa sababu ya vitu viwili tu: tocha ya kutoka kwa embassy. Maana embassy Rehab ameenda pale kutafuta msaada wa kurudisha kwa hospitali, kwa mara nyingine wakimtupa nje, na temperature yenye kwa Saudi Arabia kwa saa hii kusema ukweli ni 45 degrees, na mtu anatupwa nje ya ubalozi na ni Mkenya, na akaachwa hapo. So Rehab ameyapoteza maisha yake kweli, lakini wacha hii iwe funzo kwa watu wengine. Tafadhali serikali, huyu dada hangepotea, angepoteza maisha yake, kwa sababu miezi mitatu COVID ikianza, huyu mama alikuwa tayari ashafanywa operation. COVID ikianza alikuwa tayari ashafanywa operation, hangeweza kurudi kwa hospitali, lakini daktari akasema ya kwamba dada huyu apelekwe kwa hospitali ya kiserikali, na hiyo hospitali ya kiserikali alikuwa apelekwe na wale waliompeleka kwa hospitali ya kwanza, ambao ni ambulance, na huku walifuata channel ambayo inafaa kufuatwa na ubalozi wetu hapa Saudi Arabia. Lakini baada ya hapo tutaambulia patupu, ambapo ni jana watu wa baada ya kukimbia na yeye, Mungu akatupa neema ya kuingia kwa ile hospitali. Na kumbe aliingia baada ya kuwa ameisha kabisa, amefika kiwango chake cha mwisho, na akapoteza maisha yake asubuhi ya leo. Ni jambo la kuhuzunisha, na watu wameketi tu kwa ofisi, watu wameelekea kwa ofisi kwa muda mrefu kwa saa hii, watu wame